Rais Uhuru Kenyatta amewarai wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya kumpigia kura Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Rais alimpigia debe kinara huyo wa mrengo wa Azimio katika shughuli ya kufufua kiwanda cha sukari cha Nzoia kwenye kaunti ya Bungoma. Kimbizwa mpaka nimetoa jasho mpaka baba amekuja kuniokoa upande mwingine. Eh? Si mnaelewa vile nasema? Eh? Sasa hata nyinyi jameni, kwa heshima, na nauliza kwa heshima, kama mmekubali mtamuunga baba, mumpatieni pia jeshi yake ya kufanya ka? Jeshi yake ya kufanya ka? Ama ni namna gani? Si ni namna hiyo?